Kuna msemo mamangu aliniambia kabla ya kuwa mtoto wangu, jifunze kuishi na watu na tembea kwingi utaona mengi, na ama kweli nimeona mengi. Mimi kukua na wewe na kukuita wakati nikiita familia hii ya kwangu, I had an reason ya kwangu. Na ni ukweli hiyo nyumba kwa yapi ndio alipatana huko? Walikuwa huko. Hata simu alikuwa ameniambia nisibebe simu hiyo siku. Lakini nimesahau. Nikaingia na hapo mkaninyang'anya na mkasanitize. Stephie ni wetu. Mkili uko na jambo la kusongamana. Joshua. Tena hii ni nyingine gani inakuja? Huyu sasa ndio mwenye. Mwenye nini? Umesikia Stephie alisema nitie nani? Alisema nitie Karo. Ndio Karo. Sasa unajua na mimi nimeshtuka ndio nimesikia anasema ati Stephie ni wenu. Kusikizana aje. Huyu ni mtafutia bidhaa. Ati ambaye alikuwa US. Na kuna wakati walikuwa na yeye na wakarara pamoja. Pia kuna ati ati nini? Stephie ni wetu. Wewe mkiwa na nani? Sina familia yetu sasa. Ametoka huko. Familia gani hiyo? Tutaijua. Ati Stephie ni wa nani? Wewe tuna familia yetu. Huyu anaongea nini huyu? Kwani uko nyuma aje? Hujajua? Hizi nzile za ifa chemichemi za uongo. Hujajua kitu? Amenitia nini? Ameniita. Mlikuwa na yeye aniita? Amenita juu ya nini? Kuja niongee ukweli. Amekuita aongee, aje kuita wewe uongee. Ameongea. Wewe umekuja tu umeanza kupala pala pala. Alikuwa ananiita amelala na ndugu yangu kwa sababu. Hapana. Ungepatia chance. Wewe ungekuja tu kujifanyeza introduction zako juu hata mimi sikujui. Ungekuja kitu jengo wewe unashindwa nini? Hakuna mbona hizo ni stories za uongo. Hakuna uongo. Nataka niulize swali. Ukijua Stephie ni wenu, na ukisema Stephie ni wenu, wewe unajua Stephie vizuri kweli? Stephie namjua. Namjua. Unamjuaje? Namjua vizuri sana. Stephie, wacha nikuambie. Sijui nitapigia simu hapa studio. Huyu mwanamke huyu ni wale watu wanateka watu nyara. Hakuna. Kusema kweli huyu ni wale watu wanateka watu nyara huyu. Nani? Kwani wewe unataka uwe unaenda uchukua bibi ya kijana wangu ukakatakate wewe? Hai. Unasema Stephen ni wenu kiaje? Fanya hivi. Fanya hivi. Macho uone. Masikio ushike vizuri. Enda uulizie, ukiulizia huko kando, ukiulizia, ukiuliza, uulize kama mnajua mtu anaitwa Kelly. Ukishajua kuna mtu anaitwa Kelly, nione. Ndio nitakupatia mawaidha vizuri. Sasa ameshakubali na mtumishi wangu. Acha wewe. Unajua shida yako ni umeanza kutaka kama mtu unasema. Mimi nitakusema mwenye acha ongea. Sitaki kwenye acha. Sitaki kwanza usungumza wewe. Nataka huko. Shika. Kara ameitwa. Joshua. Sasa, mimi hata sioni kitu kuzungumza mahali imefikia. Juu si maneno ya Stephie itakuwa inaniumisha kichwa bure. I think mimi hata at the end of the day nililelewa na mzai. Nyumba ya Stephie imenishinda. Si ndio nakwambia hapo? Siwezi sema namtetea, siwezi sema namchukia, siwezi. Afadhali muondokee. Mahali imefika. Ondokea. Stephie mwenyewe ni mtu mzima. Stephie mwenye anajua mahali ana feel heartbeat yake. Sio maneno ya kuja kuzungu hapo kama nyinyi mkisema is our wife. Huyu mgeni anakuja is our wife. Is our wife. Kwani are you a public wife? Stephie. Sio tupate tumsimama tuachane na hizi vita za kalongo kalongo, tumepigana, tumepigana, tumepigana. Give us a stand. You sasa wewe ni a wife of everybody. Our wife, our wife, our wife. Ondokea kisanga. Jesus, nini? Unataka nizungumze nini? Anza kusema ile kitu ulikula utandapika lini? Anza kusema ile pesa ulikula unatapika lini mzee? Mimi nikipanga mpango yangu ya familia yangu, nyinyi mnaona ni baya. Nikianza kusema huyo ayaseme vyake, mtasema nimemuita malaya. Sasa wachi mwenyewe amue. Juu sasa uwezi kuwa na huyu na huyu na huyu na huyu, itaitwa jina gani?
Itaitwa jina gani? Na sasa si itaitwa jina gani? Sasa ni nini wewe unasema unaondoka? Wacha mwenyewe msichana wangu mwenye aseme. Ndio. No. Tuisema huyu jikarabu ndio ati amekuwa na duka yake, sijui amekuwa na nini. Na wewe umesema kile ni kijana wako yeye ameoa. Basi frank na hiyo. Sasa huyu mwanamke msichana mmoja tutakuwa tukiingania wangapi? Watu wangapi? Huyu msichana watu tumuite malaya. Na yeye mwenyewe sio malaya. Hapana. Wacha mwenyewe aseme na mdomo wake. Sitaki kwa familia yangu. Sitaki hiyo story. Joshua. Na nimekuwa mzali muita manaya. Unasikia? Nimesema tu vizuri, hima neno yote penye mechipuka, penye mefika saa hii, maamuzi ni yeye. Ni mtu mkubwa, mi nimempatia message ya mwisho kama ameisikia time yenyewe, ile wakati nyameona mama Kelly akimpigia magoti. Nimemwambia kitu ya mwisho, yeye ndio mtu mkubwa. Mimi upande wangu bado mlango yake iko wazi na nafasi yake bado iko. Tunapenda mwenye apendeke. Sasa mwenyewe vinatamua. Nimeona agaitisha nani Karo. Unajua Karo ni adui. Tena Karo ni adui. Sasa mimi sijui mahali penye iko. Wacha yeye mwenyewe amue akisema. Unajua mimi hata vitu mingi ingekuwa ni kufaint ile wakati kufaint, ningefaint yule mwanamke wa kwanza. Unasikia? Huyo ndio ningefaint kabisa niishe niseme hivi. Sasa maneno wanawake saa zingine tushazoea. Unaona? Anakuja hivi mwingine atakuja hivi mwingine atakuja. Kulingana na kila mtu akili zake kama unasikia kama mwanamke ndiye anatengeneza kwake. Si ni kweli? Na kama ni kuharibu boma atakuwa ameharibu na mikono yake. Sasa kama yeye ataamua hapa ndio penye alikuwa amefit, hapa ndio inamweza atengeneza aseme acha nikae u familia Frank atakaa. Na kama sasa yeye ataona majuu huyu wa sijui wa wapi ndio atafaa ni sawa. Kama ni kwa Kedi tarudi atarudi ni sawa. Mimi siwezi sema kitu kingine. Yeye mwenyewe ndiye amue maamuzi ni yake, ni mwanamume mkubwa, mwanamke mkubwa. Mimi venye naona sahii Stephie amekuja watu wangu. Nataka kuona Frank. Aki walai kitu yenye nitakupatia. Utaipata. Sikudanganyi utaipata. Kijana kitatu. Aki sasa utanipea mimi. Shoe uzuri unahitaji. Ila pia nakuona mwenye anahitaji. Kwa hapa. Si unaona napeana mimba. Mimba. Unaona unapeana mimba. Lakini ndio sio. Wewe chukua ID wako ukae na yeye. Nataka kuongea. Nataka kuongea sababu huu. Hao watu wote saa hii na nasikia wanaongea hapa, nasikia tu wanapika kelele tu. Nasikia wanaongea tu mambo ikipita pita hivi na maji. Ni mambo tu wanaongea wakipita na maji. Wacheni niwaambie kitu. Wakati wowote mimi nawaambia wazazi wanapatiangwa heshima. Na mimi ile kitu naweza ongea hapa kama mimi vile nilipeana kushi. Niliambia kushi kwenye unaenda enda upeane heshima. Na mimi nilisema Stevie vile alienda kwangu mimi aja wai ni fanya point hivi ama nichape coffee. Nani? Stevie. Aja wai ni point hivi na aja wai nichape coffee. Hii kitu ingefanyika vizuri kama sikia. Mwikali yako hapa. Mwacha kwanza niseme. Mwikali yako wapi? Mwikali angekuwa hapa. Akitoka wapi? Mwikali angekuwa hapa. Akitoka wapi Mwikali? Mimi nataka kusema kama labda mimi nasema Stephie ni kama aliona sababu mother in law amekuja na amekuja akiwa mother in law. Wacha kwanza niondoke sababu mother in law ako na hasira mingi. Sasa wewe wacha niondoke mimi Joshua nilikuwa na hasira kama hata ninge we hata sitaki kuongea sababu hiyo mambo sitaki. Lakini mam, hebu nikuulize swali. Wewe mwenyewe ndio ulitoka wakati Kushi ndiye alikuita kutoka nyumbani, si ndio? Ndio. Kushi ndiye alikuita. Wewe ukaamuka ukaenda hadi kwa bedroom ya kina Stephie. Ukachukua begi zake mbili. Ukafuta mamu kaita hadi kwa studio. Ukamwambia toka uwe. Tena saa hii, Stephie mpaso nulitapika kutoka kwa hiyo ndani yako, wataka kumrudisha ndani yako. Ndiyo hiyo Joshua ninasema aje, mtu akiwa na machungu anakuanga na machungu. Na mimi naweza furahia sana sababu ya Stephie, sababu Stephie nimemusoma anajua kuelewa mambo ya mtu. Kwa hivyo sasa mimi vile, mimi unajua kuna mambo unaweza ambiwa. Nile, hebu imagine Joshua napigiwa simu naambiwa, he, nyumba ni yangu. Pesa ni sabu zenye naleta. Na nimefukuzwa nje, silali kwa nyumba. Niko na mwezi huyo mtoto ajakanyanga kwa. Hata kama ni wewe Joshua, utakuja ukiwa vizuri.
Huwezi kuja ukiwa vizuri. Na ndio sababu nilikuja nikiwa moto. Ungekaje? Na mimi siwezi kadaa. Unajua kuna kitu unaweza niuliza nikatae, lakini mimi sijakataa. Mimi ndio nilienda hivi na mikono yangu. Na nikachukua sanduku na nikamletea na nikamwambia aende. Juu ya ile hasira nilikuwa nayo. Ziwanga mwanamke kuingia kwa room ya mwana mtoto wake. Huwa inakuanga around. Nami ndio nimekuambia. Iko imeruhusiwa. Ndio nimekuambia ikifika kama ni hiyo wakati hakuna kitu inakatazangwa. Sawa. Nani alikuita mtu? Shika huyu. Shika sanduku. Haya. Tu watu wanasema hapa wacha Stephie wacha tena na Stephie. Wewe ile pesa yangu ulikula chunga uanza kufikiria vile utaingapika. Kama mama atabikwa ikuji tafuta ile kitu ya roho mbaya ikupate ndio uitoe. Pesa yangu hii utakula bure. Joshua. Yes. Ilitisha Karo. Stefi ya mua kitu moja, sema, usiongope. Siku kuita uniongelele. Nilikuwa na mdomo wangu mwenye, sema. Lakini mua ukikuja umesema vitu mingi. Zenye hata sijui nianzie wapi. Nimefikiria sasa, kusema ukweli. Nikaona nitoe ukweli. Haina neno. Lakini I know I've been through a lot. Na kuna msemo mamangu aliniambia kabla hajafa. Kwa mtoto wangu, jifunze kuishi na watu. Na kutembea kwingi utaona mengi. Na ama kweli nimeona mengi. Mimi kukua na wewe na kukuita wakati nikiita familia hii ya kwangu, I had an reason. Na ilikuwa ni yangu mimi mwenyewe. Na mimi kukua kwa familia kina Kelly hapo awali ilikuwa ni mimi mwenye kwa hiari yangu kwenda huko. Na kama ningekuwa nataka kufanya zaidi na zaidi itakuwa ni kwa hiari yangu, mimi ni mtu mzima. Na mtu haezi kuniforce kuongea kitu yenye roho yangu. Mimi mwenye ndo najua ni naweza sema kitu saa hii na iko kwa roho yangu. Na sitaki kulazimishwa. Sasa kama wewe, mimi nilikuwa nafikiria na kuita hapa niongee kenye naweza ongea, lakini nimeona hakuna kitu kingine naweza ongea kwa sababu nimechoka tu. Nimechoka. Hakuna kitu kingine naweza sema. Nataka niwaambie ukweli. Waambie ukweli gani? Najua nilikukosea ile siku. Na nikirudi kwako wewe mwanamke wewe. Nataka ukae ukijua mimi sijuangi kupigana na wanawake wenye wanachukua mabwana. Sijui. Na hata nikikosa kujibu mtu, siye tinakuwaga mjinga. Huyo mwenye mimba alivyokuja sijamwambia tisitaki akae na Frank. Kwa sababu mwanamume mzuri aibiwi. Mwanamume mwenye anajielewa anakaanga kwake. Na kama mimba ni ya Frank, akae tu na mtoto, ashughulikie mtoto na watatue hiyo kesi. Nikitoka kwa Kelly nikirudi nyuma kuliletwa msichana, si kuvurugana na yeye. Sijai beba hata mkono wangu hivi na mpiga. Aionyeshagi mimi ni mnyonge. Naachaga mtu maisha yake yaendelee nayo. Mali kiatu yake inamtoshea basi. Avae mfiti. Na ukikuja kuongelelea leo ya kwangu mimi. Ya kwako kesho ya ngoje na wewe kuna mtu atakuja kuongelelea. Na kama wewe ni 411, tumia wakati wako vizuri. Sawa. Na kama wewe ni mshenga wa kuunganisha mtu, nimesikia umesema mimi ni wa kupeanwa. Thank you.